tofauti kwa Mtanzania au Mkenya mkiwa humuhumu. Kama humuhumu. Mstari ule uliokawanya hapa pana mimi wala si Mwalimu Nyerere wala rafiki yangu. Mzungu alikuja kutukawa wakati huo. Kwa hivyo anakawa wengine pande huu, pande huu. Hata mwananchi anaweza kujenga nyumba yake katikati ya mbaga. Hiyo ulikuwa mchezo hawa. Lakini sisi tuwe werevu zaidi. Tuwe werevu zaidi. Ili tuweze kujikinga na mambo mabaya. Ili tuweze kuheshimiwa. Tukiwa hata tukiwa namna gani, tuheshimiwe. Ubinadamu lazima uwe sawa kwa wote. Kwa hivyo mimi nasema asante. Mimi binafsi nawatolea nyinyi dume 10 pande wananchi wa Tanzania na 10 upande ule mwingine. Sasa ni wajibu wenu, mkitaka kuchinja mpaka asubuhi, jauri yenu. Mule pamoja na maofisa na wananchi wote. Saa hii hapa hapa bana kesho. Leo ni leo. Basi labda na mimi ni niseme kwa niaba ya